Mwanangu jana nilikuwa kwenye Kigoma. Sikia mchofu mchofu. Wewe unakula nini mwanangu? Unasemesha mimi au unaongea na TV? Wewe. Nakula very jerry utamu utamu. Ni bidhaa mpya hiyo imeingia Tanzania ni tamu balaa. Na ukila unakuwa unachangamka. Sio unaona banda zima mmesinzia ni ndo koma. Ni jojo ni laini watafuna unakuwa. Aomba. She could have just said no. Shit, what have we done? Kama, kama, naweza kingine? Si dani. Umesema kula nini? Very jerry. Naweza kingine? Eh? Naweza kingine? Ah, na mimi. Very Jerry, very Jerry, very Jerry, Matatizo changamoto siogope bwana we. Matatizo changamoto siogope bwana. Matatizo changamoto siogope bwana. Ona sasa dada kampenda kaka. Nataka naye kamwe kumwa dada. Choke mwombe Mungu aliye juu. Matatizo msipata kushaka tu. Ukivile. Ukivile we. We give you love. Masikini jogo, umamsha mwenyeji mapamba. Alikumuwa mgeni kajo, wanyana nganya. Au maumivu ya penzi, ya nauta. Leo kazi misina, na mapenzi hakuna. Lani dondo kachuzi, ya natuwa basi. Mimi samaki, mvuvi alinitega kwa chambo. Nilipovuliwa, jikoni inaungua. Meradildibara ya alulmahaba. Unalia nini? Sasa ina maana macho yangu yatoshi kuona kwamba unalia. Na hayo machozi ambayo yanabubujika kwenye mashavu yako ni nini? Unajua mke wangu wewe kuna kitu ambacho hujakielewa. Muda mwingi unataka tukae tu wepi pamoja kama vile kuku na vifaranga wake. Kitu ambacho hakiwezekani. Napambana yote haya kwa sababu nataka upendeze kama unavyopendeza. Wewe unafikiri nikikaa tu hapa hata ule mlango wa choo utakuwa unaenda na kurudi kweli? Alafu jana nimerudi saa 8 tu usiku, mapema mno. Na nimewaacha wenzangu ndo kwanza wanaingia. Lakini wewe tayari umeona nimechelewa. Je, kama siku nikirudi asubuhi itakuwaje? Kibuga vya tumbo, saa? Menelewa? Arafu, sisi wanaume, katika utafutaji wetu tuna mbinu nyingi. Unaweza ukaona kwamba mumeo nimekaa baa, nimekunywa bia, nimefanya nini. Ukahisi kwamba nimefanya tu starehe. Lakini ukeo kijua kuna mabosi wengine hawakupi pesa mpaka uende baa. Yani pale tunakaa baa, tunakunywa, huku tunatengeneza deal za pesa. Kwa hiyo, ninapoenda pale na kwenda kazini. Menelewa. Futa tena machozi. Futa tena, bado nayaona. Ah,
Anyway, na ni kama napoteza pia muda wangu kubembeleza unalia nini, then unasema uli sawa, unajua amesha ni kuchagua eh? Kwa hiyo sioni kama kuna sababu yote ya kulia. Amna, mimi sili mwangu. Isipokuwa tu kichwa kinaniuma nikiangalia mwanga. Kuna mishipa uma na uma. Oh. Ndio nanifanya natoa machozi. Kumbe uli unaumwa. Basi bua pole. Asante. Alaikum hubatina. Nateswa na ngangana. Au maumivu ya penzi yanauta. Leo kazi misina. Na mapenzi hakuna. La nidondo kachozi yanatwa basa. Masikini jogo. Umwamsha mwenyeji mapambazuko. Leo mgeni kaja wananichinja. Maelewa chandimu manangu. Umri wangu unakwenda. Kwa hiyo lazima kila mtu ujue. Sijui umeelewa? Sio kitu kidogo mie pia nitoke nyumbani tuje wote mapurini, lazima kichwa chako kiwe na space ya kuweza kuhifadhi vitu vya msingi. Umeona huu ni mwarubaini huu. Umeuona huu? Huo si naujua kabisa huo. Lakini unaujua, lakini kuna matumizi mengine mbali na kujua. Ndio nataka nikuelekeze mwarubaini. Wenzetu watu wa hospitalini wanachokifanya, wanauchukua alafu wanaenda wanaukausha, wanauoka katika majiko ya umeme. Alafu wanachukua mwarubaini wanautia katika blender, wanausaga. Wakiusaga wanachukua maji wanayahifadhi katika friji. Si umeshaelewa? Alafu katika friji wana vidude vile vya kutengenezea vifungo vile vi surprise vile. Wanabonyeza bonyeza ndo zinakuja kuwa panado. Uongo wo, uongo wo, uongo, uongo wo. Uongo? Wewe mzee wangu na bwana umezidisha bwana, sasa tangu lini huu si mwarubaini ukatengenezea panado huu? Mimi muongo? Njoo wewe ilikoti alafu nielekeze hiyo dawa. Abo? Wewe. Wewe mbona kuchandimu? Umeona mwarubaini? Mwarubaini unauchukua zako, kisha uchukua zako na upeleka zako jikoni. Ujinga. Hata mzee umesema mwenyewe kwa wiki ya mzee bwana unazidi ukiambia bwana mzee. Yaani mimi nakuelekeza vitu vya kuja kukusaidia. Mshenzi ana adabu. Na ni kweli hana adabu. Mimi namuelekeza vitu vya kumsaidia yeye katika maisha yake wakati huo mie sipo. Alafu ananiambia vitu vya kijinga. Subiri tumuulize kivile kama yake kubali. Mwarubaini unaweza kutengeneza panado. Niache na kesi yako. Sawa. Nimekuja kwa ajili ya kesi yako. Kivyele, nimekuletea kesi ya kijana wako. Tena? Tafadhali naomba umkanye, ongea na kijana wako. Sitaki matusi kwa nikikijiji. Umesikia? Nimemkuta na binti yangu. Katika hiyo mikao aliyokaa, ni mikao kabisa inayoashiria kwamba ni wapenzi. Sasa sitaki matusi kwa familia yangu. Hivi, kwa nini mnanifuatafuta? Kule kijiji hakuna wanawake wengine mpaka kwa familia yangu mimi? Mwanao kaja kuoa kwangu mimi. Sawa, tumekubali. Haya, na huyu naye anakuja tena kutembea na binti yangu, kweli hii haki? Haya si matusi kwangu mimi haya. Kwani mnanitukanisha lakini? Bwana, kosa langu nini mimi Kivyele? Kivyele? Sijaelewa. Yaani yule binti yako mdogo yule ambaye yuko nyumbani ndio umemkutana naye huyo? Haswa. Ala. Ili mbona tunaliagua? Mimi sitaki ujinga, chukua hii. Bongoa. Bongoa. Tulia wewe. Wewe baba unapiga sana, angekuwa mwanangu mpiga hivi. Wewe angekuwa mwanangu mpiga hivi. Nikampiga vile vile. Unampiga unamkanya. Mimi nimekosa adabu. Wewe unamkanya au unamuumiza? Kwa hiyo wewe ndio unakumfundisha mwanao, si ndio? Hapana. Unamfundisha mwanao. Ili kumtandike mtoto kistaarabu. Wewe bwana namuache bwana njoo yetu kuna niliua. Wewe una nini nani? Wewe. Mshoko umesikia? Wewe naye mambo haya nakutetea wewe mwanangu, huwezi kumwambia mkubwa umrudishie, mkubwa arudishiwi kimbia. Wenzako akipigwa wana kimbia. Kivyele. Wewe bwana mimi nimekuelewa. Nimeelewa. Nimekuelewa kwa sababu haya ni matusi. Matusi makubwa sana kwa familia yako. Niachie mimi. Sawa. Hilo niachie mimi. Fanyie kazi Kivyele. Bwana baadaye. Haya. Chukua kote. Hapana ni la kwangu. Haya. Nimechanganya sana huko. Mimi nimechanganyikiwa vile. Hiyo ndio. Kwa nini usinge jamaa mwanamke?
Mama, mimi nimekuja. Lakini ujio wangu si mzuri sana. Kwa nini mwanangu? Yaani kwa kifupi, mimi na mume wangu ndoa yetu haina utulivu kabisa. Haina utulivu kabisa. Niambie utulivu. Ina maana ina makelele, mnagombana kila siku kitu gani? Hebu niambie vizuri. Bora hata ingekuwa na hayo makelele. Ndoa yangu siifurahi kabisa mama. Sikiza nikwambie mwanangu. Kabla hujaolewa ulipitia mafunzo. Kuna mashangazi zako, kuna bibi zako, kuna somo yako. Nadhani walikueleza kila kitu kuhusu changamoto za ndoa. Ndoa zina changamoto zake. Na ndoa zinataka uvumilivu mwanangu. Eh? Sio kwamba siku zote utapata raha, hapana. Ndoa ipo kama shubiri. Chungu umechanganya na sukari, unapata utamu kidogo na uchungu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uvumilivu. Kama mimi babako, tunagombana. Tunakoseana, lakini bado tunastahimiliana. Kwa sababu mimi pia ni binadamu, nina mapungufu yangu, namkosea, tunakaa tunamaliza. Kwa hiyo na wewe mwanangu, tumia fursa, kaa na mumeo, ongea naye muyamalize. Sio lazima kila jambo uliweke looni. Utabeba mangapi? Mvumilie mume wako. Sawa mama, nimekuelewa. Lakini kuna mengine hayavumiliki. Sawa, wewe ni mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe jasiri. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kuvumilia vitu kama mwanamke. Sawa. Sawa mama, nimekuelewa. Mimi nimefundwa na mashangazi na mabibi. Nitaendelea kuvumilia kama mlivyoniambia, kwamba nivumilie na kadhalika. Lakini mama, kuna wakati yanaumiza, nitaendelea tu kuvumilia, sina jinsi. Yale mwanangu. Sawa. Lakini mama, Mbona sikuelewi? Una nini? Basi haya, hamna kitu. Ngoja mimi basi niende. Nitavumilia mama. Wewe mtoto au una tatizo unanificha kubwa zaidi ya hili? Hamna. Ngoja mimi niende mama. Nitavumilia. Alikumhubatina nateswa na ngangana au maumivu. Miaka kumi. Yakobe. Yakobe. Ai. Nasema mimi. Nimekuchagua ni wewe. Wewe. Nikusikie kichwa kichwa kama hiki kitachoiba. Shabiki nafanya mziki nyumbani kupata leki kama mimi nakuja nasikia sema sio mshahara ngapi ngoja mwa nikupe jingine una ada sana msabwanda wakikuna kazi mafunde nikanda una na mwaka uanda sana manipogo acha ndoto shamba manda una wiki sema tete makitanda ni nyonga na mapigo ya moyo hoi yanadunga na mwendo baringo chenji kati nyonga nasema nifinye ndani mama. Ai, mimi napenda na moyo bashiri sagana mkubwa.